kama mtu ataraka apite apite bila ubaki au bila uende mtu afanye nini abaki. Moja. Ndofura yo vero. Moja akienda yeye wangu ndio bolende yo mone. Obe o. Ndio awe ni vero. Tashi. Na Ila banda na vios. Okay. Mambo ya kusubiri mpira udunde. Leki, j'insiste beaucoup plus kwa leki. Mipira ya kusubiri mpira udunde. Mipira ya kusubiri uwekeane charge. Mipira ya kusubiri sijui ufanye aje. Tufate mpira kwenye nafasi. Tufate mpira kwenye nafasi. Na kama ni kumwelekeza mwenzio, mwelekeze kwa sauti kidogo ya usikilivu. Na kama mtu amekataa kushauriwa muache. Njoo hata pale nje kocha, pale kuna sintofahamu fulani. Masuala ya kufokeana ndani ya uwanja hatuyataki. Yale utakao yafanya, yafanye kwa kusaidia, na yale atakao kushinda, acha sisi wenyewe tutayafanyia kazi. Hakuna umuhimu wa sisi kuanza hii mechi, hatutaiperdre. Kwa vyovyote vile ni lazima tufunge. Tena kabla ya dakika 90 ni lazima tufunge tu. Wale hawana uwezo wa kutuziwia, hawana uwezo wa kututoboa file zetu, hawana uwezo wa kutufunga, haupo. Hata kama wameshindikizwa na mizizi ya kambi hawataweza. Wachezaji wa pembeni njoni tusaidiane majukumu katikati. Wewe ni mchezaji wa pembeni wakati sisi tunaenda kuatake. Wakati sisi tunakuja kuwa akile, lazima mchezee kati. Ni lazima mchezee kati. Na umekuja, ukifika kwa mtu fika ajue kwamba hapa kuna mwanaume. Wachezaji wa pale mbele, kuna mechi zingine unakuta watu wanapata nafasi moja tu, ni lazima tuitumikie kazi. Kuwa makini pale. Wewe forward, kama forward ukichukua mpira, forward wa timu yetu akichukua mpira, lazima mabeki kule ndo watetemeke, na sio wao mwenye kuwa na mpira. Tena badala ya kuumiliki ushindikize kule kwenye box, wewe mara ungali unazubaa, mara unasubiri beki aende atoe mpira, mara wewe hutaki kuangalia position maya goalkeeper na nitapiga wapi, mara mpira upige kisha usimame. Mpira mwingine unaenda unapiga posti, unarudi unambabatiza beki, unarudi goalkeeper anaweza kautoa ukakurudilia tena. Kwa hiyo chapa shuti na usogelee mpira uende kusogelea kule tuwaras kwa nguvu. Na katika perte, mpira yetu ya perte, ni lazima tuwaras tunyanganye mpira. Na je pense que plus kwa na possession nyingi ni plus mili chance ya kufunga. Kwa sababu adversaire ukimnyima mpira hawezi kucheza hewa, wanakuwa wamemmaliza. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba mengine madogo tutaongea pale kabla ya kuanza mechi, lakini mechi ya leo ina umuhimu wake wa kabla ya kufika kwenye dakika 120. Ni lazima tufanye mambo katika dakika 90 na tuende tufunge game. Bonne chance. Labda kuongeza zamani hivi. Nani yeyote mchezaji wa timu yetu apite huko? Kabla ya kutoka, halafu vile vile. Vipi kule watu wanaitilize silaha, kupana bonbon, kupana jojo. Hata pesa, hata kama mtapanda wetu. Hapa ni ndata emo. Oyebo mbombo chibele choshile. Premier mita na kazi. Turamutunge nda wosu na bichangani. Sawa ba grab, biashara ni mapema. Biashara ni asubuhi, jioni huwa ni nini? Ni mahesabu. Mimi nafikiri tutakapo kwa tumejiandikishia ushindi kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tutakuwa tumejipunguzia bei ya kukapa. Kwa hiyo twende pale 15 premier minute, ni lazima kieleweke. Nicho borogo kila ruhusu huko tuchunga. Aleke ene eneki na kimya wewe. Wewe toka hapa. Quasi
Je suis allé à l'école.
I have with my team, we're gonna shoot all match. So even we guys, Badu, yeah, just. Hey.
Huyo hapo anaitwa Mosi, Mosi mtoto. Jamani. Toso waiye bajuere, tu waiye bajuere ubale mbakani. Mondeni ndo. Elo se chauffe mai le abu. Umerogwa. Ndabo chauffe mai yose. Nataka yose ndwe yose. Ula bwana watani botu nkabile kamera ashutie we ai chimbilichi. Uja a sola bata. Nimemona ushutu kabila betu. Kamo ya kwako ya kwangu. Nani? Umoja jamaa hivi bwana. Eti. Eh ule graka. Eti mapo kamera hebu ili basuti. Wao wenyewe. Wenyewe. Atenda na viwapi ni vyake. Si ndio ajabu sasa. Do you know what I mean? Kila ajabu wewe. Unajua do you know why I taking this video? He doesn't know anything. So just stop buddy. When I say stop, stop. Stop is to stop. There is your call. Ah, sasa ntuyo wa jimele na umu nyata, ile ngana. Kweli. Yendo mwende video mwende kwa mwende. Emo tenga manga sasa na vino le nitenga, isumbo omolola. Mto omolola vino tana loona alenga. Nitenga li naba mango, kreo azetemu fifia kumbe wapi. Ete chwa kambe rantea ngole ya mwini chwa vile fresi. Ina mana tia wana obo tenga manga sana. Ajoutez. Si mon dernier nom va cavater, on va mon mon image de chombok. Mhm. Na kama posti kila lutu kwa mchezo na kwa tena. Ale bohote la sina le a eto ni. Abon, ai amo pata information chos. Bia bia. Hiyo petit, au profile yobe tola ngire amwana. Mwana tacho mtu Patrick Mboma msafiri. Mwana alo abe. Doesn't matter. You have to peer Lala. Unaweza ukamweka tu kunani kukava. Siwezi mchaguka. Unaona kama ile picha yangu inataka ukava. Ile picha di 2020 itaisha. Yaani ndo mangu sasa profile lakini ile tava. Pata. Pata. Hadi sikio. Hadi sikio. Ah, ni mo tenga ema batho bos. Balundi ba tshubu sa tulela batho. Ala Rezo. La semaje rafiki. Rezo. Hapa sasa. Mambo vipi? Hapo poa. Uko sawa? Naona mnapiga kazi. Chapeni kazi msijali jasho marafiki. Rezo. Msijali chakula. Yo sijali chakula ndele mbila. Ah,
Tango ya ule bwana ni busy. Mushike kif salio ya semkani. Eh, ashi mutani. Asha onda de mile ni bwata aso akole. Oto ada ape ndio salio semkani. Bakako. Eh. Shina tumani na yani hata ni shina tumina kwa ne machini za salio semkante. Ndio matumizi ya rafiki. Ade, anani. A salvo. Eh, yo sedi. Mali tenja tenja. Aba. Nani on gata go out ba. Oche yo me wono. Me wo isa. Aso otanda wo gata. A te wani to a chu sai dia go. Ona ba ma kita go ya. Ni no camera. Ah. E tu ele village a pe de tu eh. Le no. You don't need to say it. Come on. I'm going to go to the house. On a conga, non, c'est n'a pas de nom. On a un cubain, il y a un cambien, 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 il Sena aje. Achombiwa. Tana chombiwa bino bo. Ba ba se bale batu bamwe ya ompera, eh? Obe tu mu ya camera. Bino. Ile ya bino. Ba ka to mona bibi bi ya na bi to mona lete ala ala. Eh. Asa obo to mona to mona bi ya lete chombi to mu ya. Ah. To mona si ana kari ben. Ah, okay. I don't know. I didn't know. Sorry. Just do? No. You are right. I'm right, yeah. Okay. Atari Nangoma. Leo ni kanyaga tuwe. Zeo waku kanyaga huyo naikuja huko ndo rika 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 atari machachari. Atari kurigweri. Au ala atari amu wana amu choo. Uto mu mona uiri kaucho. Ole vile ba. Eh tola. Watenda vile. To tu yange. Kocha wetu ucho abirumbe wetu kocha ene kanga. Acha kujipendekeza wewe. Wao basi bari bashabiki ba mutu au. Ni mashabiki. Kwa mwingine. Kuna ongea na mwingine. Ah. Ah, vale, ele ele vale wangi wachezaji ba milombe tu baba mucho. Bino toi,
pale maana mama wengi mashamba ma kamera. Eh, makasa kombe. Wewe toka pale wewe. Simone, simone. Ha? Ndio mwenye kamera yake. Utwale pomba na shono. Oya oya mbele oya ngem tu achunda manga. Oh ya Patrick oh. Tumalizie ano. Ile tu soya oyo nani? Tumalize. Tumalize bi. Oh ya, tumara oh ya. Ile soya ndana nani oh ya. Tumwe ndio ndana. Uko na maji. Ndaini hapa tizaji. Isaka beki. Ya. Yani baba lazima aona mu watu mimi na vya mechi. Ah sasa wewe. Aje kama steso shemanga hicho eh? Eh? Ni na memory 64 GB.